Waziri wa Hazina ya Taifa John Mbadi amewasilisha bungeni bajeti ya mwaka wa fedha 2026-2027 yenye thamani ya shilingi trilioni 4.8 ikiwa ni miongoni mwa bajeti kubwa zaidi kuwahi kuwasilishwa humu nchini. Hii pia ndiyo bajeti ya kwanza kuwasilishwa tangu kufariki dunia kwa hayati Raila Amolo Odinga, anayekumbukwa kama mzalendo na shujaa wa taifa aliyepigania haki za kiuchumi, demokrasia, usawa wa fursa kwa maendeleo jumuishi na ustawi wa wananchi. This is the first budget since the passing of the late Right Honorable His Excellency Raila Amolo Odinga, who is fondly remembered as a patriot and national hero, and who steadfastly championed economic justice, democracy, and equal opportunity for all Kenyans. Katika bajeti hii, serikali inatarajia kukusanya zaidi ya shilingi trilioni 3.5 kupitia mapato ya ndani. Serikali za kaunti zimepangiwa mgao wa takriban shilingi bilioni 420 kama mgao wa kawaida kwa ajili ya kugharamia shughuli na huduma mbalimbali katika serikali za ugatuzi. Miongoni mwa sekta zilizopewa kipaumbele katika mgao wa fedha ni sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya kilimo, miundombinu na uchumi wa baharini na maziwa. Within this funding to the education sector, I propose 7 billion for free primary education, 54.6 billion for free day secondary education, and 30.7 billion for junior secondary school capitation. Those two lines, the free day secondary education 54.6 plus junior secondary education of 30.7 adds to a total of 85.3 billion. Aidha, Waziri Mbadi amesema serikali itaendelea kutekeleza ajenda ya bottom up ambayo inalenga kuimarisha sekta mbalimbali ikiwemo ya kilimo, afya, makazi, biashara ndogondogo na zakati pamoja na uundaji wa nafasi za ajira. In this regard, the government has taken and will continue to take firm and where necessary decisive actions to consolidate recent gains, safeguard macroeconomic stability, protect livelihoods and strengthen economic transformation. Mbadi amesema uchumi wa Kenya ulikuwa kwa wastani wa 5% kati ya mwaka 2022 na 2025 huku ukitarajiwa kuendelea kukua kwa kiwango hicho cha 5% mwaka 2026. Mr. Speaker, our fiscal projections reflect a careful balance between ambition and realism, ensuring that we live within our means while investing in our future. Based on the outlined policy measures, total revenue collection including appropriation in aid for the financial year 2026-27 is projected to be 3,630.5 billion, which is equivalent to 17.4% of our GDP. Kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2026, shughuli zote za ununuzi wa bidhaa na huduma serikalini zitafanyika kupitia mfumo wa kidijitali wa e-government, hatua inayolenga kuimarisha uwazi na uwajibikaji katika matumizi ya fedha za umma. Kuhusiana na malimbikizi ya madeni, Mbadi amesema madeni ya serikali yenye thamani ya shilingi bilioni 235.6 yameidhinishwa kwa ajili ya kulipwa. Kwa mujibu wake, serikali tayari imetumia shilingi bilioni 80.3 kulipa sehemu ya madeni hayo na hivyo kuacha salio la shilingi bilioni 155.3 ambalo bado halijalipwa, fedha zinazotarajiwa kulipwa na Mkenya mlipa ushuru. Mr. Speaker, the resultant fiscal deficit including grants is projected at 1,146.2 billion, equivalent to 5.5% of GDP. The fiscal deficit will be financed by net external borrowing of 116.2 billion, equivalent to 0.6% of GDP, and net domestic borrowing of 1 trillion and 30 billion, which is equivalent to 4.9% of GDP. Mbadi alisema kwa jumla shilingi trilioni 3.5 zitatumika kugharamia matumizi ya kawaida ya serikali katika mwaka huu wa kifedha. Bajeti hii sasa inatarajiwa kujadiliwa na bunge kabla ya kuanza kutekelezwa rasmi katika mwaka mpya wa kifedha. Nikiripotia runinga ya Coco, mimi ni Hamisi Kombe.